Na tukiachana hayo, wasichana tisa kati ya 16 katika eneo la Kamuthe, kaunti ya Garissa, waliookolewa kutoka kwa hatari ya ukeketaji miaka miwili iliyopita wamepata fursa ya kujiunga na shule za upili. Tayari watatu miongoni mwao waliofanya mtihani wa KCPE wamejinyakulia nafasi katika shule ya kitaifa ya kaunti hiyo. Akizungumza katika mradi wa umasishaji wa wasichana zaidi ya 200, mwenyekiti wa shirika la wanawake wa Kamuthe Maka Kasim alisema kuwa kikundi hicho kimeweza kufanikiwa kubadilisha mtazamo wa ukeketaji wa wasichana katika jamii hiyo, jambo ambalo limesaidia katika mapambano dhidi ya kitendo hicho. Woman Network, nikamwambia shida yangu yote, kama wazazi wangu wanataka kunikeketa, so akanisaidia, nikaendelea na masomo yangu. So na nimeona faida ya kukataa kukeketwa. Wale ambao tuliwaokoa masabubu, tuliwaita wasichana wazazi wao, tukawaeleza jinsi ambavyo ukeketaji imeleta shida kwa wasichana na vile inadhulumu wasichana wetu. Wamama wenyewe walisema kweli hiyo shida walipitia na waliona, lakini hawakudhania kama ni hii ukeketaji ndio inasababisha.